Mashuti makali ya hapa na pale. Wacha we. Katika michuano ya International Champion Cup kupitia kingamuzi chako pendwa cha Star Times, kuanzia Julai 18 mpaka Agosti 5, 2017, kabumbu kali likiwakutanisha miamba ya soka barani Ulaya ni Super El Clasico. Hapa Barcelona wakiminyana na Real Madrid, Arsenal uso kwa uso na FC Bayern Munich. Je, atalipiza kisasi? Manchester United wakikipiga kama dabi vile na Manchester City na timu nyingine kibao zikipepetuana. Sasa ukilipia kifurushi cha smart cha mwezi utafurahia siku saba za mwanzo za kifurushi cha super chenye chaneli zaidi, na utakapolipia kifurushi cha mambo utafurahia siku saba za mwanzo za kifurushi cha uhuru, na ukilipia uhuru basi siku saba za mwanzo za kifurushi cha kili zitakuhusu. Star Times, ulimwengu wa kidigitali wa Tanzania.